Ah, oh ya. Jadi bogi. Eh, dia aja bogi metuli apa ini? Eh, rada. Si muli potea sana man. Sana. Eh, by the way zamani niliona ngakure YouTube ana alikuwa kaka. Eh, niliona anga huko banda iko na mapisa. Ati 70k bwana. Eh, ngori. Ni jamaa huyu. Eh. Tuachane na Mega na kwambia wallahi huko bado namtambua. Hadi nimemsubscribe eh. Kuambia. Kweli? Eh. Pia mimi nakuanga hapa pale. Eh. Na sasa ndio sasa nani kwa Legendia. Nimechikia mimi bwana. Ah, yeye. Hadi mimi nakuanga hivi. Kumbe kama stripper gang eh. Ah, gori gori. Na hii box sasa acha niambie. Unajua nyinyi mnakuanga mafundi bora, si ndio? Sasa baada ya sisi ni swali moja hapo eh. Nipatanga madem. Bad. Bad. Hai kauka mbali. Sasa unajua sisi tutaambia watu aje. Eh. Weka huko na dem, acha nene at least tupate vacancy. Ah. Unaona aje? Eh. Hai mbali. Yeye ndio ngodi bwana. Okay hivi. Niko nafika hapa market. Ndio unaona natoshwa, si ndio? Hapa tu hapa tu. Wazi. Hapa sasa.